Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema imeweka zaidi ya shilingi bilioni 40 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuwawezesha wanafunzi wenye sifa kuendelea na masomo yao bila vikwazo vya fedha. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Hamisi Abdalla Saidi, ametoa kauli hiyo alipotembelea maonesho ya Sabasaba ya elimu ya juu yanayofanyika katika viwanja vya Maisara mjini Unguja. Amesema maonesho hayo yamekuwa jukwaa muhimu kwa wanafunzi kupata taarifa kuhusu vyuo, fani mbalimbali na taarifa za kuomba udahili pamoja na mikopo. Aidha, ameeleza kuwa hata wanafunzi waliopo katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKT wataendelea kupata fursa ya kuomba mikopo kupitia mfuko wa TEHAMA mara watakapomaliza mafunzo hayo, kwani dirisha la maombi bado linaendelea kuwa wazi. Bwana Taala kujalia kutana hapa kwenye maonyesho ya elimu ya juu hapa Zanzibar. Haya ni maonyesho ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inakuwa inafanya kila mwaka baada ya kutoka matokeo ya Form 6. Na tunafanya maonyesho haya ili kuwawezesha wanafunzi wetu waliomaliza kufanya uamuzi sahihi wa kuchagua vyuo na kozi mbalimbali ambazo watajiunga kulingana na ufaulu wao. Kwa nimefanya ziara hii kwenye mabanda yote ya washiriki walioshiriki katika maonyesho haya. Lengo ni kukagua, kuangalia vipi wanafunzi wanahudumiwa pamoja na wazazi wao, lakini vile vile kusikiliza kama kuna changamoto zozote ambazo zinajitokeza ili tuweze kuzitatua. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru vyuo na taasisi zote walioshiriki katika maonyesho haya ya elimu ya juu hapa Zanzibar. Kwa hakika amekuwa ni mafanikio makubwa. Vijana wengi wamepita mabanda yote, kila ninauliza wanasema wamepata wanafunzi wengi sana. Na hii sasa inaendana na ile hali halisi ya ongezeko la ufaulu la wanafunzi katika kiwango hiki cha Form 6 hapa Zanzibar. Ama mnaelewa kwamba matokeo ya Form 6 yametoka zaidi ya 97% ya wanafunzi wa Zanzibar wana uwezo wa kujiunga aidha na vyuo vikuu au vyuo vya kati. Huu ni ufaulu ambao haujawahi kutokea katika nchi yetu. Ni ufaulu unaonyesha uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya 8 inaongozwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo vijana wetu sasa wanapata solution, huduma zote katika kituo kimoja. Hapa wanafunzi wanapata kuchagua vyuo mbalimbali kwa mujibu wa maelezo yanayotoka, wanachagua aina ya kozi wanazotaka kufanya, wanapata ushauri nasihi kozi gani wanaweza kuchukua, lakini vile vile kuna watu wa bodi ya mikopo zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Zanzibar ambao wanafunzi wanapata kujisajili kwenye kupata mikopo, lakini vile vile kuna vyuo vya ndani na nje ya nchi. Kuna watu wametoka India na nchi nyingine na mawakala mbalimbali ambao wameruhusiwa na serikali wanaotoa huduma za kuwapeleka wanafunzi nje, na wenyewe wameweza kutoa maelezo kwa wanafunzi, na bila shaka wanafunzi wetu watakuwa na wigo mkubwa wa kuchagua aina ya kozi na wapi wanataka kusoma. Nataka niseme tu kwamba kwa upande wa mikopo serikali imetenga zaidi ya bilioni 40 hapa Zanzibar, na kuna mikopo nyingine ya Jamhuri ya Muungano. Hakuna mwanafunzi wa Zanzibar tunatarajia ambaye ana sifa atakosa mkopo wa kusoma, na hii ni jambo kubwa sana. Ni jukumu tu sasa la wazazi kuhakikisha wanawaongoza vizuri vijana wao na watoto wenyewe wachague kozi ambazo wanaweza kuzisoma, kozi ambazo zitakuwa na tija wao lakini pia taifa kwa ujumla. Kwa hiyo maonyesho haya kwa tathmini yangu mimi yamefana sana. Kumekuwa na utulivu mkubwa. Tumeshirikiana na wenzetu wa NIDA ambao wanatoa huduma za namba zile za Tanzania, lakini vile vile kuna wenzetu wa NAPA ambao wanaonyesha mtu anwani zake ziko wapi, lakini vile vile na wenzetu wa ZSRA ili watoto ambao wako chini ya miaka 18 wapate namba maalum kwa ajili ya kupata mikopo. Kwa mambo yamekwenda vizuri. Nichukue fursa hii kuwashukuru washiriki wote. Nawashukuru sana vyombo vya habari, mmefanya kazi kubwa ya kuelimisha umma na wananchi wamepata taarifa, na vijana wengi wa Zanzibar kwa hapa. Of course tumepita baadhi ya maeneo, tumeambiwa vijana wengine bado wako jeshini, wako JKT, na wenyewe by the time kabla watatoka JKT kwa ile miezi mitatu kabla ya dirisha la kufungwa la kupata admission. Kwa hiyo bado kuna fursa ya kuweza, wale ambao hawako hapa Zanzibar sasa hivi wapo kwenye JKT wanaweza kuomba kupitia vyuo mbalimbali. Lakini maonyesho haya pia yatafanyika Pemba. Kwa wanafunzi wa Pemba au wale ambao hawakubahatika hapo Unguja wanaweza kwenda Pemba wakakutana na vyuo na taasisi na mawakala kupata maelezo zaidi. Nikiripoti, mimi ni Musa Ahmad wa VOP TV. Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV.
kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP